acha bwana acha unakufuru. Ah, heshima yako kubwa ndugu yangu. Ah! Upo? Upo nimekuwekea. Vipi unautaka? Mimi sasa. Kwa nini wewe unaulizia mnini shekhe? Nakuuliza wewe upo na nabiaje upo upo. Wewe vipi bwana wewe? Ah, mimi, mimi nipo. Eh. Nipo ndugu yangu. Haya, wapi huko kwetu tena? Kwa nini wewe unakaa mitaani? Ah, mimi bwana nimehamia huko na familia yangu ndio tupo huko tunaishi huko sasa. Ah. Ndio nipo huko naishi na mimi. Mitaa hii inawaka? Ah, hii inawaka mitaa huko kuliko ya Tazara. Eh. Mitaa huko inashindanishwa na mitaa Magomeni, mitaa huko inawaka. Mitaa huko inashindanishwa na mitaa ya Ubungo, mitaa huko inawaka. Mitaa huko inashindanishwa na mitaa ya Stebe, mitaa huko inawaka. Ndio. Mitaa huko kiboko. Sasa hii labda inashindwa na mitaa ya Posta. Mitaa posta kule nuksi mwanangu. Wewe siko na magorofa? Kule sasa kumbi kumbi wengi. Siko za mvua kumbi kumbi pia wanafuata mitaa inayowaka sana. Ah. Eh. Kwa maana wakasema hii posta namba 1 kwa kuwaka mitaa yao. Ah, wewe unaenda wapi? Kama yani wewe kama ungekuwa unijui mimi hatujuani, ningekudanganya. Ah. Yaani ndio tufanye wewe mtubaki, yani tumekutana umeniuliza unaenda wapi. Na dhulula tu kidogo hii. Kubuzibuzi mitani majirani wanione kwa sababu ya Yusu bwana. Siku majirani wanakimbiza mwizi mwizi kawapiga chenga kawatoka wamekuona wewe kwenye uchochoro hawajakuungia. Sawa wamekuungia. Eh, kwa hiyo ndio ninachokifanya hicho kama nikiulizwa na mtu mwingine, ila kwa kweli wewe ndugu yangu, swaiba wangu, rafiki yangu, nakwambia tu kweli baba ninafukuzia jombo. Eh, bwana. Unafuatilia demu? Eh, mwanangu. Ah, wewe ni malaya wewe. Ah, wewe bwana wewe malaya wewe. Ah, unafuatilia demu bado wewe mwanangu, unapenda mademu wewe. Eh? Kwa hiyo unataka nikusaidie nini sasa? Kwa sababu wewe umeamua kuwa jirani yangu sasa hivi. Inakuwa sio mbaya sasa tukiungana katika hili swala. Mimi nakamta wa pili hapo. Kwa hiyo ninachokitaka ndugu yangu unisaidie jambo moja. Mimi yule mtoto nampigia simu. Sababu hii ni mitaa yako unajua vilivyo. In and out. Kabisa. Kama unajua in and out, mimi nikishampigia yule mtoto wewe utaniambia geti nzuri au loji nzuri ni ipi? Wewe umepata bahati. Kae naye, tulia. Nikae naye au utanipeleka nyaba hivi nikae naye. Kidogo hapo 2-3 au kama utaki atabia au ujisikii kunywa na kupeleka hata internet cafe tunapiga japo gaha na vibaiti baiti. Ah, maybe ya nimeacha. Umeacha? Lakini nimeacha kwamba nimeokoka. Ila sio kwamba nimeokoka kwa kupenda, hali ni ngumu kipindi hiki. Kwa hiyo nimeona tu niache. Kipindi kigumu hiki. Ah. Eh, lakini na bahati nyingine ambayo umepata. Katika watu ambao wanajua magesti ni mimi hapa katika nchi hii. Nina namba za wahudumu wa magesti kuliko ndugu zangu katika simu yangu. Yaani mimi naweka oda. Wewe chumba kipo. Wewe. Tena kama watu wa TRA kama wanakaa vizuri na mimi, nawaonyesha mpaka gesti bubu. Bwana wewe. Mimi najua gesti bwana. Mimi gesti. Ah, mimi gesti naijua. Najua gesti hapa shuka yake nyeusi. Yaani mimi najua kabisa kwamba gesti hapa anaza mbezi ni tatu zimekuwa kama kwa mtu zimekuwa hivi. Ndio wakati tunajua magesti yote. Wewe mwaini? Mwaini? Mm. Mimi sio mwaini. Tena basi wewe muniaini. Muniaini? Hiyo muniaini ipo. Wewe muniaini? Muniaini sio roji wewe. Muniaini mchezaji wa mpira huko Spain. Acha naongea Spain. Lazima naongea Spain. Sasa follow me. Nifuate. Wewe ulikuwa unaishi? Ah, tishu mimi nayo. Wapi mimi nazurura tu? Wanaume wadada. Wanaume wadada? Ah, si ndo sisi nazurura. Wewe ndiye mnaweka pilipili. Wewe ukitaka kuamini leo naenda kwenye mastendi saa 4 mchana. Watu hivi wanagombania daladala. Kazi wapi inafunguliwa saa 5? Eh, basi bwana umenikumbusha story moja jamaa. Amebeba bahasha safi kabisa kwenye daladala. Ah. Kashikilia bomba vya kubadilika kupata kitu. Ah. Baadaye daladala ikapata ajali. Watu jamani angalieni vitu vya majeruhi, angalieni kuangalia kwenye ile bahasha. Kuna kibukta cha kazi kimeliachoka hicho. Ah, labda kupiga nini? Utafikiri alibeba document muhimu, yani mtu ofisini, kumbe kibukta kimeliachoka mpaka rangi kali yako. Wadao. Umekubali. Ah, wewe ndio. Hiyo mwaini? Ya, mbani, lakini mi tuibeti. Kwa hiyo hapa mwanangu hapa ndo kwa mwenyewe. Hapa na baaminia. Mazuri. Hizi ndo sehemu zangu nizo kwa nalewa kwa. Unalewa mimi, hadi wakua nasema mbrezi mbrezi. Unalewa tilalila. Walewa lezi tilalila.
leo ananichora sana. Leo ananichora sana. Eh bwana. Watu gharama kubwa tu. Ndani basi. Osaka. Ah, wamepamega kutoka Japan. Kidogo kuna kijisemu kidogo katika ramani unachukua mikileta hapo. Kwa mchina akija hapa ana haja ya passport. Anakuwa kama yuko kwao Fuji him. Aise. Kwa hiyo hapa mwanangu hapa. Kwa hiyo bwana wewe ukiwa hapa kuwa free. Na kitu ninachokipendea hapa. Pana mchemsho wa ajabu sana hapa. Hapa. Huyu mwana Nyerere, Makongoro. Aye, mida mida saa 11. Mbona kimbia wewe? Unapiga Kongoro hadi unamkumbuka baba wa taifa. Aise. Pana Kongoro hapa. Hapa hatari. Kuna sehemu bwana. Nilikuwa guest namba 1 hiyo yangu nilikuwa naiaminia hiyo. Yaani hiyo guest hiyo mwanangu ilikuwa unalipa hela ya chumba afu anake unakuta na hapo hapo. Leo kuangaika kushika na mkono sio uende naye sio. Hai. Na mkuta hapo hapo. Baada ikaje ikagundulika kumbe ile guest imejengwa karibu na barabara ikapigwa X ikavunjwa. Nimesikitika wewe. Kiboka hiyo. Hiyo ilikuwa kiboka hiyo. Ilisogea gari barabarani pale karibia na nani hiyo. Na barabara kubwa hiyo. Kiboka hiyo. Na wewe unazijua sana. Mimi nakwambia simu yangu ina namba za wahudumu wa guest kuliko ndugu zangu. Lakini hapa mimi ninachopapendea hapa. Mataulo yao ni safi kabisa, yani kila kitu kiko safi. Hapa ndo ninachopendea mimi. Haka kuna sehemu zingine bwana unaenda kulala unajuta taulo kama msasa. Ni taulo mataulo hapa. Yale makamba yalosimama hivi ni refu kama zulia. Yaani linatoka hapa, linapata hapo. Yaani mpaka unaweza kujiuliza hili ni zulia au ni taulo. Sasa kitakacho kusababisha ujue kuwa ni taulo kwa sababu ukilifunga hapa linaishia hapo. Ni fupi. Lakini kama ningekuwa kutandika vile kwa nini? Wale mudumu. Hey. Ndio. Ya nikusetia mibahamu. Sasa vyumba vipo? Vyumba vipo. Shingapi? Kama kawaida 10,000 kwa 8,000. 8,000 kwa 10,000. 10,000 bila shaka ni self. 8,000 ndo kile ambacho cho nje hicho. Yaani kama umemaliza umeenda kuoga njiani unakutana na shangazi noma. Wewe bora iwe self. Vitu vyote umalizie umo ndani. Tunaweza kwenda kuviona. Eh mwanangu. Wewe shujaa baba. Yani unauliza kabisa vyumba vipo? Sauti kubwa mwanangu jua kuna vitu vingine kuulizia sauti kubwa nana kwa kama yeyushu. Mimi siwezi kusema za ukweli. Unapoulizae? Ah, mimi siwezi. Mimi lazima ningeshia sauti. Basi nilikwambia kabisa mimi simu yangu ina namba za wahudumu kuliko ndugu zangu. Yaani mimi naangalia tu ni kwa maeneo gani. Sasa unaweza kuna kupiona? Ndio, unaweza tu. Nikapione au wewe ukakione? Na kwani chumba atakitumia nani? Wewe. Hata tufanye umeenda kukiona wewe. Haya wewe umekipenda. Mimi sijakipenda. Utakichukua? Ah. Sasa. Labda twende pale na wewe kwa ajili ya kunipitishia. Ah, sawa. Yaani kunitilia saini ni bwana kidogo chukua. Sawa. Eh, sawa. Ni kinywaji chetu. Ah, hivyo bila shida. Eh. Kirudi tukakapiana ndio. Naona pale kwa pasuri. Eh. Paka panzia. Eh, paka panzia kama nyumbani. Ndio pale vyumba hapa. Bona bona. Eh, hapa. Ya. Kama nyumbani. Yaani kama. Yaani kama nyama. Ah, yale mataulo nilokuambia. Taulo kama zulia ili hapa. Hili hapa. Ah, huu mtungi wa gesi au? Ah, hiyo kwa ajili ya feni hiyo. Kama feni zikiwa zina nguvu kuna sehemu anabonyeza. Wewe unaona huko jambo linabadilika tu. Bomba kama mbao. Eh. Tuende kwa mtungi. Uko advance. Ha, rafu. Mafu. Hapa mwanangu na rada sana. Mama leo. Hata hivyo mimi. Sio ile provoka. Mazuri mara. Ndio kama wote. Mimi nilikwenda bwana hapa. Yaani mazingira yake. Yaani kunaonekana kabisa raia hawapo. Yaani noma wewe unatoka geti unakutana na raia furahia siku hizi wanakukazia macho, wanakukazia hivi. Mpaka wanajishtukia. Yaani wanaona pikipiki ingia hadi ndani. Yaani wanajua kabisa huyu bwana alikuwa na kazi jana usiku.
na kulala. Eh, na sasa kitu ambacho kinachostaajabisha wakati unaingia guest uone aibu. Muda wa kutoka sasa. Sasa pale na kwa sawa akili yako. Yaani pale akili shama, nusu mtu nusu mchongoma hiyo. Sasa kumbe nini? Ila kutoka tu unapiga counter attack. Unamtanguliza. Alafu wewe unafuatia nyuma mdogo mdogo. Unamduga. Hai, bilisi ana nguvu sana. Pigie simu shemeji tumuone. Kweli. Mpigie simu shemeji. Takio kukaa kigonjo. Okay. Umekaa muda mrefu aje shemeji yako nimuone nimjue. Sasa naongea ongea tu na kwa kama chakula kijana. Nimuone shemeji yangu, mambo ya chairs na vitu vingine viendelee. Sema mwanangu wewe chakala sana. Mimi chakala kweli. Ila ndio vizuri jue unapokuwa kidume shababi. Inaleta sifa nzuri hata kwa wazazi wako kuliko wazazi wako wanapokea kesi vice versa. Eh, hey, kweli. Ah, kabisa. Inaita. Inaita? Ningepashia maji moto. Namjia tunajua mtandao wetu tunaozungumza. Unaweza ukampigia mtu uko hewani anakuambia patikani. Unaweza ukampigia mtu uko hewani hivi. Eh, hey, mimba, eti mimba. Mambo. Mzima. Ah, safi. Basi nimekumisi wewe. Nimekumisi mpaka sio vizuri. Yani nimekumisi hadi nimekumisi tena. Uko? Ah, sasa kuna sehemu kunaitwa Osaka. Kuna sehemu kunaitwa Osaka. So Japan. Sio uka ukaniomba masuala ya visa na pasipoti. Osaka huku mitaa ya kwenu. Unapajua? Sasa nataka uje hapa. Ndio ufanye uje mwenzangu, ufanye uje tupashe kipolo moto. Aya njoo mwenzangu. Bana ima. Sawa eh? Aya wai mwenzio na tui jikoni huko. Aya. Sete umeona jina. Oya. Sem salama ika. Shoga. Ah, sina hela. Nana kusenye kangu. Oh, Mungu wangu. Baba, ushia kuliko? Kapuka sasa hivi. Kapuka sasa hivi. Nenda api? Jene mbe kwanza. Kapaka wanja? Kapaka, pendeza kutu makawaida zangu. Kutu nani? Makawaida? Mazingira ameenda Magomeni. Oh, Mungu. Vipi kuna nini kwani kaka? Ah. Hakuna tatizo.
Hapo nani sehemu gani watakuwaga? Sijajua. Au kwa chumba nataka wewe. Ah, hapana, hapana. Sikitoki mimi. Koje pa. Nimetoka saluni. Usinifanye mimi mjinga. Niambie ulikuwa wapi? Nimetoka saluni. Mbona uko katika hiyo kwanza? Hebu nijibu kwanza. Sikia nikwambie. Hiyo ndio mzoga usiku. Nimepiga simu yako kidogo ukapigana. Yaani uko ni mpumbavu. Yaani uko angalia kwa sababu hivi tu mapenzi. Mimi mpumbavu? Eh, kweli ni mpumbavu. Utachanganyikiwa kwa pumbavu wako. Mimi simu yangu imezimika chaji tu kama muda tu mimi mwenyewe simu yangu imezimika chaji. Sikia nikimbilie. Ndogo. Nataka kujua ulikuwa wapi? Nilikuwa saluni. Saluni gani? Mimi saluni zote unazotaka mimi nazijua. Saluni gani unakuwa? Nisikumishie mimi. Wewe mimi kama kitu gani? Nisikumishie mimi. Hata ile mishi wako. Wewe unanipanda mimi kichwani, si ndio? Eh, eti naipenda kichwani. Yaani wewe unanifuatilia mimi kwa mabunzi yao. Bora nisikize mimi mke wako, nasikiza kama kusaa kwambia ni nitakunyoosha mshenzi mkubwa wewe. Wewe ni nini wewe? Wewe ni nini? Wewe ni nini? Kama nani nimebwaje vipi nimebwaje? Bila shaka mama mke wangu hajafika hapa toka asubuhi. Hapana, sijamuona. Hajatokea leo. Mke wangu ameniaga kuwa amekuja kwangu. Lakini toka hiyo asubuhi napiga simu yake haipatikani. Nikasema kabla ya kulaumu, kabla ya kufanya kitu chochote, nifike kwanza hapa nyumbani ili niwe na uhakika zaidi. Sawa sawa. Na ninachokihisi ndio hicho kinachoendelea. Labda mama mimi nikwaambie ni kitu na shemeji. Mke wangu sasa hivi amebadilika sana. Na amekuwa na tabia za ajabu mpaka mimi nashangaa kwa nini mke wangu amekuwa hivi. Na istoshe mke wangu imefikia hatua anatembea na rafiki yangu. Eh? Anatembea na rafiki yangu. Rafiki yako wewe kabisa. Najima amefikia hatua hiyo? Eh. Na umesikia? Ah! Huyu mtu analana. Huyu mtu anawazimu. Amenikuwa ameniweka uchi hasa wa mnyama. Tutoka bila gani? Ngoja mama mimi nikupe ushahidi kabisa. Na simu yake haipatikani. Ngoja nimpigie yule rafiki yangu. Na rafiki yangu nimejisikia vibaya. Sijamwambia kwamba yule mimi ni mke wangu. Nimemficha kusema ukweli. Ngoja nimpigie simu rafiki yangu. Tuendelee na usiku. Oi. Inakuaje? Poa. Pande zipi? Ah, nyumbani mwanangu naye kwa kuodea mwanangu. Eh. Eh, niko na shemeji yako hapa. Uko na mtoto Najma?
Anachezea udefunesha. Kwa hiyo kama yupo karibu, hebu mpe simu nionge naye. Nitakuongea naye. Nimpe hai kidogo. Na mtalimie basi. Salimie shemeji yako. Hello. Mbona unanifanyia hivyo lakini? Mbona unanifanyia hivyo na mimi mume wako? Nimekukosea nini mimi? Nakupenda sana mke wangu, inafikia tu unatembea na rafiki yangu. Nilikuwa nakwambia najua kila kitu. Najua kila kitu, Najma. Hebu fanya urudi nyumbani. Hebu rudi nyumbani. Nikikata hii simu nikukute nyumbani. Oya. Oya wewe. Mbona mtongoza shemeji yako nini wewe? Hamna bwana. Hamna nini, acha tamaa, unakuwa kama na mama mikoani rafiki yangu mambo ya kishamba. Hamna bwana, namna ni hai tu. Acha ujinga bwana, huyu shemeji yako unajua kuna unajifanya kama sherukani, unajisexishisha bwana. Baadaye basi mwanangu, baadaye basi. Baadaye jina la msanii, acha ujinga bwana. Haya bwana. Haya poa. Najima. Hapana. Sio Najima. Anawazimu. Analana. Amerogwa. Hapana. Miezi 9 tupone, leo mtu anakuja kuwa kichana ukubwa. Amenivua. Sina la kufanya. Hii ni aibu kubwa, sina la kufanya. Amechanganyikiwa. Ana kiti mama. Huyu binti kwanza ni. Shangazi kabisa. Basi, mimi nimeelewa na nimekuelewa. Uwe mtoto analana afu ni shetani. Afai kabisa. Na kuahidi mimi yote atakusha. Kama kweli mimi Najima ni mwanangu wa kumzaa mimi mwenyewe.
Safi. Umekuwa mchoraji? Mchoraji? Hii hapa shati. Ah. Hii sina ni wewe mambo ya decoration? Hamna bwana, hii design ponga mambo ya michoro hii bwana. Michoro wapi wewe, hii fashion hii inaitwa jibebe? Fashion wapi bwana, wewe unafanya kazi makampuni ya rangi? Si milangi rangi. Ah, hii decoration wewe. Decoration wapi bwana, unanificha bwana kuniambia kazi yako au umeambia mimi ndo mwanga wako? Hii ndo nani wewe, hii hapa inaitwa jibebe. Si mambo ya decoration yeye. Wewe bwana, hii jibebe. Jibebe challenge. Jibebe ile challenge. Ah. Kama ulikuwepo siku zile ukumbini katika ile mashindano yaliyofanyika huko kwenye disco lao, kama ulikuwepo, tulikuwa shiriki tukwawa wanne kama wake wake Diamond, wake wanne Diamond na wakeve. Si Diamond katika mashindano yake ukumbini, mimi nilikuwa nimevaa sasa nani hii shirt iko ina picha Diamond Jubilee ukumbini, si ndio Diamond Jubilee hiyo? Jubilee Oru. Na ina picha hapa. Kone mbavu, picha ya jibebe. Lakini huyo flana sio ilikuwa prova, sijui ile prova mnaita. Si ndio prova linapuneki ya umu, ndio ile nikapigia ile jibebe be. Nakupenda usiwe na wivu jibebe be. Sasa kama uko unaangalia vizuri ile video, nilikuwa nimeshika kidude fulani kiko kama kibao cha mbuzi kile, nikawa nimekeka kwa hapo nikikuna hivi kinalia ngwa sijui ndio kinaitwa Zumari, sijui Zumari, sijui wewe ndio mgeni Juma alikuwa anapiga, ndio mgeni Juma ndio wewe yule, hata najua basi. Unanichanganya wewe, mgeni Juma au uliyepiga Zumari? Tuachane na hayo ndugu yangu. Unajua sisi ni watu wa utani, tunapokutana tunataniana kidogo. Lakini dhumuni nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Ndugu yangu, juzi tulikuwa tuko pale bar, yule mwanamke uliyompigia simu kuja pale bar, yule Najima, mimi ni mke wangu kabisa. Sasa nikasema nisikwambie ndugu yangu, unajua nitakuwa kama najidhalilisha. Wakati wao nampigia simu mimi, akili yangu ikanambia nimwahi nyumbani. Kilichonikuta sasa, nafika nyumbani yeye ameshatoka, kwao nikapishana naye katikati. Kwa ndugu yangu ukawa umekutana na shemeji yako. Nikasema nikufuate nikwambie uachane naye yule, mimi ni mke wangu. Mke wako yule? Mke wangu kabisa. Najima ni mke wangu kabisa. Kabisa yani. Jamani, wanawake wabaya. Makatili. Kwa nini sasa kuniambia kama yeye ni mke wa mtu? Hakuniambia kama kawai kuolewa. Mimi sikuyajua hayo rafiki yangu. Yaani mimi nakwambia yule ni mke wangu kabisa, tumekaa kwenye mkeka, nimeulizwa mara tatu umekubali kuoa, nikajibu ndio nimekubali. Umekubali kuoa, nikajibu ndio nimekubali. Umekubali kuoa, nikajibu ndio nimekubali. Ndoa kabisa ya mbinguni. Lakini yaani ndoa mmeenda kufungia mbinguni au sielewi? Ya dini wewe mjinga. Sio mbinguni huko kwamba tumeenda kukaa kwenye mawingu. Mbinguni yaani ndoa yetu mbinguni imefika kwa Mungu. Lakini nikasema ndugu yangu, mimi sioni sababu ya kuchukia wewe. Ni kukuchukia wewe kwa kipi? Mimi sijajua. Kwa sababu hujajua, na ndio maana nimekufuata leo kirafiki tu rafiki yangu. Na urafiki wetu usife. Mimi sikuwa nalijua hilo kusema za ukweli ndugu yangu. Yaani kama ningelijua hilo hata kumsogelea nisingeweza. Na ndio maana sijataka kukulaumu. Kunila wapi? Wewe acha ujinga wewe. Wewe unaonyesha hujataka kunilaumu, unaonyesha wapi? Kukulalamikia. Nikajua kunila, yani kunila. Ndio maana sijataka kukulalamikia na sijataka kukuchukia kwa sababu wewe umefanya makosa bila kujua. Kwa hiyo usijali, usijali. Usijali ndugu yangu, ni vitu vya kawaida tu. Poa mwanangu. Au sio? Sasa inakuwa ni siri ya mimi na wewe tu. Hawezi kujua mtu. Asijue mtu yoyote. Ataanzaje? Ni kwamba akajua kwamba wewe umetembea na mke wangu. Ajue inahusu. Alafu mimi siwezi kutangaza tena. Labda wewe ndio mtangazie kwa watu kwamba mimi nimetembea na mke wake kipupwe. Siwezi tena kuendelea naye. Inakuwa kama namkosea hata Mwenyezi Mungu kuendelea kuwa na mke wa mtu. Niweke siri hiyo bwana. Ila chunga chungio. Yeye sasa ndio akumwambia maneno hayo. Mimi ninakosa gani? Mimi sina kosa. Mimi sina kosa ndugu yangu. Unaelekea wapi sasa? Mimi katika mizunguko yangu tu, unajua mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Basi twende wote. Wapi? Si huko nakwenda kuzunguka. Sasa huko napenda mimi nimealikwa. Na unajua naenda peke yangu. Basi unawaambia tunakuja wote, kama wameweka labda soda na keki, mimi nachukua soda wewe keki. Wewe sikuwa naenda.
zaidi. Si nilikuwa nakuja kwako? Ah, sasa tulishamalizana njiani hapa tumeongea. Naogopa kumtia hasara mwenyeji. Ah. Basi twende. Dada yeye haiwezi kaanza bila keki. Ah, sawa. Hivyo keki haiendi bila soda. Ah, sawa sawa. Ah, poa. Haya, kwa heri nitaachana naye. Haya. Wapi umesema? Ah. Ah. Huko naenda peke yangu bwana. Sema kwa. Nataka nionekane mkweli ama mambo ya zamani. Mimi tangu niko njiani anajua naenda peke yangu. Thank you.
Afu, wewe ni mwanamke wa vipi wewe? Yaani unafanya makosa alafu bado unataka nikuogope? Mimi nikuogope wewe? Yaani unanikosea, baadaye uniombe msamaha, tena bado unanuna, alafu unakuwa mkali na kuja juu kwamba mimi nikupigie magoti kwa makosa yako wewe? Inawezekana kabisa wewe? Kati yangu mimi na adabu. Wewe ndio una adabu. Hivi ugomvi wote mimi na wewe kwenda kwa watu nje ili weje. Mama yangu anichukie, si ndio? Sasa kwani watu nje hawajui? Kwani usingenifuata mimi tukakaa tuongee tuyamalize? Ah, inatakiwa watu wajue kwamba wewe unanikosea. Sasa kwa akili yako unafikiria ugomvi kama wapo nitaenda kumwambia babangu mzazi kwamba mke wangu mimi hapa anachepuka na mwanaume mwingine, mke wangu kanisaliti anatambia na rafiki yangu? Never. Haiwezekani. Lazima niende kumwambia mama yako mzazi bwana. Sasa ungenifuata ungeniambia labda tuongee tuyamalize kuliko kufuata wote umwambie mama. Yaani wewe mwanamke ni mwanamke wa ovyo, sijapata kuona kama mimi wa ovyo. Wewe wa ovyo. Mimi wa ovyo naulisa. Wewe wa ovyo. Sasa nakwambia kuonesha. Wewe unanionyesha na wewe. Nitakuonesha mshenzi wewe. Sasa kamwambia mama ukila kitu chako. Mimi nakaendelea kumwambia. Hivi kesi kama kwanza napekaje nyumbani eh? Unafanya mamangu pia nichukie, si ndio? Yule ni mama yangu tu. Upo wangu wote nikamwambia atabaki kwa mamangu. Na hizo kusikiliza siku zote abadani. Yaani unatembea na rafiki yangu na nimepata na ushahidi kabisa na simu nimeongea naye kwa simu. Unataka kama ni mimi? Unadhani kama wewe ni mimi eh? Sasa hapo sijui mimi. Nitakumiza mshenzi. Wewe, sasa nitakuumiza. Unanipiga kwenye kichwa. Ndio nakupiga kwenye kichwa, nataka unipige wapi? Naji. Uweze hata kuiteka? Bema mama. Na kuona mizigo ile pale, mabegi yale pale, mizigo kihiki na maana ndio umerudi. Mama tumeacha nirudi. Mama tunarudi aje kupumzika. Tupumzike. Kwa sababu gani? Nimechoka. Umechoka kwa mwanamume. Kwa sababu gani? Eh, mwanamume ana tasiri. Kila mtu anamwambia lakini jamani. Sasa anamwambia nini? Sio wewe pekee, kila mtu mtaa mzima anatangaza maneno hayo hayo. Wakati maneno gani nakuuliza? Kwani mama hujui si hayo maneno anatangaza kila mtu? Wakati nitundo cha ngongo mimi na yeye kukaa tu kuyaongea tu yamalize. Lakini kila mtu anamwambia. Kila mtu anamhadisia, anantia hivi. Najima, usijitie una akili nyingi kuliko watu wengine. Umesikia? Usijitie una akili nyingi mwanangu. Hii dunia. Wewe ulimwona mwanamke nani anaweza kufanya matendo kama ya kwako wewe? Uende kwa mwanamume mwingine, halafu akuchekee. Na angekuwa mwanamume mwingine angekupata chiko. Wewe unacheza na maisha eh? Unacheza na mapenzi wewe? Mama tu unamtetea. Yule mwenye na baba yake kibao, wewe tu unamtetea yule. Namtetea mimi eh? Namtetea mimi. Wewe ulimwona nani? Hivi sikikuwa uvumilivu wangu kwa baba yako wewe, hivi si tungeshia miaka zaidi 40 na unakwenda kwa mwanamume mwingine? Nimekusikia kwa masikio yangu unaongea na mumeo huko kwa mwanamume. Unaketi mama, unacheza wewe na maisha wewe, unacheza na akili za watu eh? Na kwa unafanya hivyo yani mama unamtetea kweli? Yani si kwa nini unamtetea? Yani akimimi kule sirudi, acha tu nipumzike. Wewe, Najima, nitakunasa vibao. Nitakunasa vibao, Najima. Unajua wewe unatabisa kishenzi? Umalaya wako utakuponza. Nakwambia kweli, wewe ni malaya. Mami, tena malaya. Wewe malaya. Ulimwona nani mwanamke kafanya hivyo? Hivi ingekuwa mimi sio baba yako kumvumilia. Hivi mimi tungekuwa wote mpaka leo? Tatizo. Miaka mingapi? 40 na ndizo mama unamtetea tu. Kuna mengine yeye yake kibao anafanya. Kwanza yeye mwenyewe analewa mlevi mbwa. Yeye mwenyewe anakutana mambo kibao, mimi navumilia. So hili tu mwenyewe navumilia. Kuna hivi mpaka mwenyewe nimefanya hivi, nimechoka. Acha tu nikae nyumbani. Wewe kama unita. Kwa hiyo wewe unachukua maamuzi yako mwenyewe, si ndio eh? Umechoka kae nyumbani. Bwana tu mimi nitamfikia. Sasa nakwambia kwa stahili unaokwenda nayo, hata wanaume 100 utachimbana nao. Wewe ufai. Nakwambia kabisa. Naji na ufai kuishi na mwanamume yoyote kwa tabia yako uliyokuwa nayo ya kimalaya. Maana wewe malaya.
Mimi nimekuja kwa sababu ya amani tu na upendo. Unajua ibilisi amesimama. Kwa hiyo nimekuja nikaona haina haja, wanasema sio kubali kushindwa, si mshindani. Nimekuja nizungumze na mke wangu, nizungumze na familia. Tena imekuwa ni jambo zuri kukukuta shemeji wewe kama na mume wangu, kwa sababu naamini panapokuwa na wanaume hapa alibiki jambo, ili jambo tunaweza tukalitengeneza. Mke wangu amefanya jazba tu, amefanya jazba ya kuondoka nyumbani, ila mimi nimekuja kuja kumchukua mke wangu. Kurudi naye nyumbani, maisha mengine yaendelee shemeji. Sikia nikwambie bwana mdogo. Kwanza futa kauli ya kunitamisha shemeji. Sawa. Alafu nakushangaa unakuwa king'ang'anizi sana. Wakati familia nzima tukupendi kwanza. Hivi umemchukua dada yangu. Fikiria, ameondoka hapa mzuri. Amodi kafubaa. Tutakuwa vile. Rangi ilikuwa nyeupe ile. Ona Amodi amefubaa, amekuwa kama rangi ya chungwa. Umeshindwa kumtunza dada yangu. Ndio maana amekurudi nyumbani. Wewe kijana unaniita mimi bwana mdogo. Umefikia hatua ya kunidharau na kuniita mimi bwana mdogo. Sikia nikwambie wewe. Wewe ni kijana mdogo sana. Haujui nini maana ya mapenzi, haujui uchungu wa mapenzi. Na isitoshe issue ya mimi na dadako wewe unaingilia. Hata kama ni dadangu huyo, umeshindwa kumtunza. Wewe vipi? Sikia. Naomba ondoke. Wewe usinitishe mimi wewe. Naomba ondoke. Usiingilie mapenzi ya mimi na dada yako. Wewe unaingilia mapenzi ya mimi na dada yako. Unaondoka au ondoki? Mimi siondoki wewe, mwite mke wangu wewe, sijatoa talaka mimi. Kama unyondoka kuanzia leo usikanyage nyumba hii. Acha unahitaji wewe unajua mimi na dadako tunagombania nini? Haihusu. Ndio sasa usiingilie sasa. Umeshindwa kumhudumia. Nimeshindwa kumhudumia, una uhakika nimeshindwa kumhudumia? Hebu kamuite mama. Wewe siongea na wewe. Naomba ondoke. Naongea na mama yako. Nasemaje? Naomba uondoke. Wewe uwezi wewe unaniondoka? Mimi siondoki hapa wewe. Unaondoka au ondoke? Nikwambie mwanangu, mimi sijakufuata wewe babu. Sijakufuata wewe. Usitafute shari na mimi. Mimi sijakufuata wewe. Nimefuata mke wangu. Unaweza shari? Wewe unaweza shari? Unasemaje? Wewe unataka shari wewe? Nataka ndio. Wewe unaweza shari? Na wewe unasemaje? Kwa nini unasema? Naona kuli tena. Wewe nini? Ya poa. Baba, una matatizo gani? Unauma? Sasa mbona uko hivi? Nimenusulika kifo mimi mama. Umenusulika kifo? Mama, nimenusulika kifo nyumbani kwako. Mama, mimi nimenusulika kifo nyumbani kwako. Oh, ah. Nyumbani kwangu mimi? Ah, shikamoo mama. Mama, salama. So salama. Kwa nini? Mama, nimefika nyumbani kwako kwenda kumuulizia mke wangu yaishe. Na agonga hodi ametokea yule shemeji yangu Salmini, mama sijakaa sawa, nimepigwa ngumi hivi nikaikwepa hivi, nikapigwa nyingine hivi nikaikwepa hivi. Ile kuja kurudi hivi kuangalia mbele mama, nikaona kama jeneza si jeneza, nimeona mapambio, nimeona masheo ameshika tasbihi, nimeona vitu vya ajabu. Ndio maana nimetoka kwa sielewi. Okay. Mama, mimi nakutaka kupigwa na yule kijana wako. Kakupiga yule mwanangu. Mwanangu mimi kakupiga. Ndio. Mbona hana tabia hii? Nimechangaa sasa mimi leo. Hita jifaito. Hapo ndo naposhangaa mimi hapo. Hapo ndo naposhangaa. Imekuwaje Salmini wakutaka kunipiga mimi kisa mimi kwenda kumuulizia mke wangu? Kama kuachana nimeachana mimi na mke wangu. Na mimi mwenyewe nimeona kabisa ibilisi kapita, nirudi nije nizungumze na mke wangu. Ndi. Mambo yaishe, turudi wenyewe nyumbani tukaangalie maisha mengine. Sawa baba, nimekuelewa. Mm. Unampenda Najma? Nampenda. Unampenda mwanangu? Mama, nampenda, ndo maana nimekuja nyumbani kuja kuyazungumza yaishe mama yangu. Sawa sawa. Na kukubali. Najua unampenda Najma. Na ndio maana umekuja kule. Lakini sasa kama mwanangu kafanya hivyo, makosa makubwa kama hayo, mimi nimechukia sana. Naomba turudi nyumbani. Mama, nirudi nyumbani nikapigwe? Umesema unampenda Najma? Ndio. Unampenda Najma? Ndio. Twende nyumbani nitakwenda kusuluhisha mimi. Mimi yule ni mwanangu. Wewe sasa unaenda, wewe utakuwa shahidi. Kama akirudia tena kutaka kunipiga mama, wewe ndio utakuwa shahidi. Ni sawa, na hatarudia tena. Na kuahidi mimi. Twende mko wangu.
Mwanangu. Mama. Da? Mimi nimekaa, nimefikiria. Unajua mumeo jana ameniambia mambo ya pointi sana. Mhm. Wewe tena mama, nampenda yule. Yaani mimi nampenda. Unampenda kweli? Kwa sababu wewe unampenda ndio maana mimi nikampenda. Yule mimi ni mkwe wangu. Na mambo unayoyafanya wewe kwa kweli yule baba alistahili kuwa hivi. Umenielewa? Sasa basi mimi nasema urudi kwa mume wako. Mama, mimi nitaweza kurudi kule nilipotoka kwa mbovu zote. Mimi naona aibu zangu. Sasa unaona aibu? Aibu gani unachojiona unachoona hutaki kurudi kule? Hapa nimetoka kwa mbovu zote afu nirudi kweli. Sasa kule si nyumbani kwako? Hata kama mwenzangu. Unajali maneno ya watu? Unajali maneno ya watu? Wenzio hawa wanakujaza maneno, wamekaa katika ndoa zao. Na wanaume zao, wewe unatanga na jua. Mvua yako jua lako. Hivi una akili wewe? Sasa nakwambia hivi, rudi kwenye ndoa yako. Unataka hutaki nimeamua mimi. Na nampigia sasa hivi mumeo simu. Mje mbebe mabegi yenu yale, muondoke. Nadhani umenielewa. Mimi ndio mama. Na kama ukitoka hapa na mumeo, ukifika kule kwa mumeo kule, uende katulie. Nije nisikie tena umekwenda kule Kimbweru. Yule bwana yako yule, Kimbweru yule. Haki yangu na mtume, nitakupiga wewe pamoja na huyo Kimbweru wako. Uende katulie kule. Sasa kama wewe unijui, mimi ndo nakwambia. Mimi nimepitia mgambo, nimekimbia, nina nguvu zote. Haki ya Mungu na mtume. Nitakachomfanya huyo Kimbweru wako, ninamtafuta. Na nikishampata, nikishampata mikononi, nitamgonga. Kwa njia yote, nitamgonga. Nitamkamata na kumfinyaga na kumtupa ninavyotaka. Anishindi mimi huyo. Ni askari kuna radeki. Mimi nitarudi tatu jana, lakini ndio hivi na umkanye mwanao. Yo aka, sio anatangaza tanga. Tukigombana tumalize wenyewe. Sio analopoka lopoka kwa. Usijigande, Najma. Unatoka na kwenda kumnayo full stop. Sitaki kusikia chochote. Ndio naenda.
Una mina la mina ni kwa kukaa ni mdogo wangu sawa mimi mdogo ila kaka wangu hebu amka kama umelala huyu mwanamke anakupanda kichwani kaka wangu nashindwa tasikia nikwambie nini. Ah, sikia nikwambie mdogo wangu, usilie. Sikia nikwambie ni hivi. Mimi najua kinachokuumiza, lakini ni kwamba yule mwanamke amekubali kukiri makosa na tumekaa kwenye familia, tumeamaliza, tumekuwa wapya. Ndio maana nimeamua kumrudisha nyumbani. Mungu mwenyewe anasamehe 7 mara 70 ijekuwa mimi. Kwani mimi ni mkamilifu? Eh? Hakuna mkamilifu, kila mtu ana mapungufu yake. Kwa ndo maana kosa lake nikalichukua kama sehemu ya mapungufu yake. So, sikia nikwambie mdogo wangu. Wala haina haja ya wewe kulia, kuwa mpya, kuwa na furaha, mpende wifi yako. Ameahidi kabisa kwamba hatarudia tena, hawezi kurudiana tena na kile kijamaa. Amekuwa mpya sasa hivi, tuangalie maisha mapya tena. So tena tunafikiria vitu vya nyuma na kujiliza namna hiyo. Hmm? Kwa endelee. Sasa unalia nini, Samrat? Sio kweli kakaangu. Uchungu unaniuma. Uchungu unaniuma kama mdogo wako. Hivi kakaangu. Maneno yanaongeleka mtaani una fly, ndio hivyo. Ah, majirani wao wasichokijua kuwa mke wangu amebadilika sasa hivi. Kangu hapana. Kweli mke wangu tofauti na yule wa zamani. Mke wangu sasa hivi mimi anitukani haku, anitukani tena mimi mke wangu, anidharau tena, tunaishi vizuri. Simsikii akiongea na wanaume, simsikii akichati na wanaume. Mke wangu amekuwa mpya. Kangu si kweli. Si kweli kabisa. Kwa masikio yangu. Mimi nasikia kabisa anaongea naye kwenye simu. Anaongea kwenye simu tena na kile kijamaa? Kalo inaniuma. Anaongea kwenye simu na kile tena kijamaa? Kaka, kama umelala amka. Se? Anaongea na simu? Kaka, kaka. Thank you.
ndugu yangu, mimi nimekaa nikajifikiria, nikaona bado nina nafasi ya kuja kuzungumza na wewe kama mwanaume mwenzangu, kwa sababu kitendo ambacho unakifanya unanikosea, sababu nimeshakwambia ukweli. Mara ya kwanza ulikuwa hujui, sikukasirika kwa sababu ulikuwa hujui, nikakwambia ukweli hali halisi jinsi ilivyo. Ni mke wangu mimi yule na nampenda sana, lakini naona ndugu yangu umedhamiria kabisa kuitawanya familia yangu. Sasa mimi ninachokuomba, achana na mke wangu, achana na mke wangu, niachie mke wangu. Mimi nimegundua siwezi kuishi bila yeye. Mimi mke wangu nampenda, mimi mke wangu nampenda sana, siwezi kuishi bila yeye. Wanawake wapo wengi, lakini siwezi mimi bila yeye. Light, kama mimi ningekuwa naweza ningemwacha, nisingekufuata wewe. Na yeye mimi nimezungumza naye sana tu, nimezungumza naye sana swala la kuachana na yeye, lakini naona limekuwa gumu. Tayari? Tayari ndiyo. Sasa wewe, labda nikuambie kitu kimoja. Safari ulioifunga kutoka kwako mpaka kuja umefika hapa kwangu bwana Alfu Lela Ulela, ni safari ambayo umetumia nguvu nyingi sana, nguvu ambazo ulitakiwa uzifuge, utulie nyumbani kwako, afujua kali toka majasho, ukirudi una kazi nyingine ya kuoga wewe. Ungetulia tu nyumbani kwako na mimi mkeo, kama katoka akirudi unakaa naye chini unazungumza naye, kwa sababu naamini mkeo ni mtu mwenye akili, mtu mzima. Mpaka umefikia hatua ya kumuoa, kumweka ndani, maana yake anajielewa, ana akili. Obviously huwezi kuoa bogus, huwezi kuoa mtu asiyekuwa na future, huwezi ukaoa mtu asiyejitambua. Unatengeneza vipi familia na mtu asiyejitambua? Kwa hiyo iko wazi mkeo ni mtu mwenye akili, ndio maana ukaamua kuoa. Wamekuja mashahidi, ndugu wa pande zote mbili wamekuja kufanya sherehe, wanakukabidhi mke. Lazima atakuwa ni mwenye akili timamu huyo mtu. Sikia nikwambie, nazungumza naye lakini hataki kunielewa. Umeshanielewa? Nimemkanya sana kuhusiana na wewe lakini hataki kunielewa. Nikaona mimi nina nafasi ya kuja kuzungumza na wewe. Isitoshe wewe ni rafiki yangu, kwani unanifanyia hivyo? Isitoshe wewe ni rafiki yangu. Ni gari kwa kwangu wewe. Sikia nikwambie rafiki yangu. Mimi siwezi kukaa bila mke wangu. Na light, kama mimi ningekuwa na ujasiri wa kutafuta mwanamke mwingine, nisingeendelea kukufuata wewe. Nimeongea na mke wangu, amekataa, na kuomba basi nisaidie bro. Wanawake mbona wapo wengi? Wanawake wapo wengi ndugu yangu. Hebu muache mke wangu. Muache mke wangu. Mimi mke wangu nampenda sana, mke wangu muache. Oa wewe. Sikia nikwambie kitu kimoja. Nisikilize kwa umakini sana. Wanawake wapo wengi sana duniani. Unajua katika dunia asilimia kubwa sana imechukuliwa na bahari. Nchi kavu iko asilimia ndogo. Lakini katika hii asilimia ndogo ya nchi kavu, wanawake wamechukua asilimia kubwa sana katika nchi kavu hii. Wanawake wapo asilimia 65 dhidi ya 35 ya wanaume. Kwa mujibu wa wataalamu, sio mimi. Akina Zinja Slopa. Slopa gani? Wamepiga hesabu zao, wanawake wapo asilimia 65 dhidi ya 35. Kwa maana hiyo ni kwamba wanawake wapo wengi. Kwa nini unahangaika na mmoja? Ndio maana hata Mungu ametufaradhishia tuoe wanne ili tufanye yarabi stara kwa wanawake ambao wanapelea pelea. Hasa wewe ndugu yangu kidume shababi, unakomana mmoja. Umeshajiuliza kwa nini sasa kusikiliza anakuja hapa? Nitajuaje? Labda wewe pumzi kitoda. Pumzi ndogo luti ndefu. Wananiita Kabathila Kampanya. Hiyo labda ni moja kati ya sifa ambazo zinafanya mke wako asiondoke katika imaya yangu. Kabathila Kampanya. Uwezi ukajua siri ya hili jina. Mtafute siku kwa muda wako ukae na mimi. Mkeo nilishampa siri ya hili jina, Kabathila Kampanya.
Umesema umeona? Ndio nimeona. Umeona, si ndio? Ndio. Ah, subiri. Panga la nini stakamu? Subiri, wewe umeona? Ndio nimeona, kisa panga. Mimi sio mjinga. Ili jambo nimelizungumza muda mrefu. Wananichukulia mimi mwanaume wa da. Sasa mimi vita ni vita mura. Subiri. Panga la nini? Kwani hivyo hivyo kangu panga la nini? Niache, niache, niache. Panga la nini ndio? Acha. Kulia. Kaka! Kaka! Mungu wangu siku ingiliwa na shetani gani Mungu wangu? Wewe kikamlali shetani huyo Mungu wangu wewe. Kaka wangu. Ndio mama. Twende.